Hello, hi guys, what's going on everybody? I'm glad. I hope Kilamtoko sawa. Good morning, good afternoon, good evening, whenever you are watching me. Whatever you're watching me, hello, hello, mkwaje. I hope kila mtu ako sawa. I hope mnaendelea salama. Pia mimi niko sawa. It's a new video again. Thank you so much for always watching my video. Thank you for taking that time. Unachukua that time una watch my video, guys. I don't take it for granted. I appreciate a lot. Thank you for new subscribers. Karibuni sana. This is Essie and Jemo. Essie wa Jemo hash the charges. Thank you for what? The returning subscribers. Thank you for being part of my family. I love you guys. Thank you for loving me and loving what I do. Hey guys, it's another new day. I have energy. Tunasikia? Niko na energy, nimerudi. And I have stories, guys. Mina penda venye you comment there. You know, you sometime unanipeanga content. The time when you comment and then unaniuliza something. If I know exactly this video for the new subscribers, this YouTube for the new subscribers, we give hope. We give hope. We give someone faith. I try to add someone faith and I give testimony, because me, I know I'm a living testimony. If you see me here today, just know it's possible. That's why I love giving stories. Most stories of my experience. Even if something happened to any najua, like if someone aulizo that story atapeana the same exact story sababu, you know, it's like nimejua na nasema kenye exactly nimejua. So guys, one of you akaniuliza story, and who am I not to say who am I not to say. And of course, if you're new, guys, maybe mtu ataniuliza kwa nini unapenda kurecord kama unaenda ama kama uko outside. Unapenda kurecord nikiwa outside. If niko indoor, then hiyo time itafika, but I love recording outside yo, because niko peke yangu, and then maybe niko, it's easier for me, I don't know. And then of course I like to give you this view, guys, just to let you know it's possible. I don't know, for me everything is with God, everything is possible. Guy, kunaanza kunyesha. This weather in America, it's so funny. Yani, is it winter? Is it summer? I don't know. It's so funny, this weather, guy. Yona sasa kumeanza kunyesha. Kumeanza kunyesha na tena naenda job mchana. Ni mchana hapa. I know most of people watch me night. Yeah, najuanga time yenye mna watch, most of people wana watch in the night. But yeah. So guys, one of you akaniuliza story. I can use that comment there and I can say, by the way, you always say that you met a Gulf. So how did you travel to Gulf? How many years back? Oh my goodness. Like from that 2020, from 2013. Ulikuwa happy? Comment. Ulikuwa happy 2013. Guy, 2013 ndio nilianza ku travel Germany. Na si nimekaa hii ma outside, guy. What? Nimekaa exactly 11 years. Guy, niko outside 11 years. That's when nikienda home you lost. Cause of course ukienda Kenya, you know Kenya venye ulikuwa. Oh my goodness, it's 11 years back. Yeah. Nimekaa ima tu. Ima outside. That's why nikienda Kenya mew lost. As in, nakuanga na uoga. Kabla nishike hiyo the first 2 weeks or the first thing. Nakuanga na uoga ya kuenda, ya sijui ku cross magari, sijui wapi. Aki inakuanga very hard ukienda Kenya kama umetoka outside for the longest time. I don't know, afu ni kama watu ni kama wanajuanga hawe, ni kama ni kutembea, umetembea. Mi ni kama tu naonanga watu
most people wanasemanga ati mtu ni kama yani it's like wana notice wewe si wa huku. Wewe ni kutembea umetembea. Sisi mimi sisi huku ni raia. Wewe umetembea. I don't know, but it's fun. It's fun. It's fun. For 13 good years. I know the 13, 11 good years kukua outside. Now, my story today is how did I travel to Gulf for the first time. And now I was kadogo waki guy, nimekua. Behe, nimegrow. Nimekua muse. Yeah, guy, ilikuwa 2013 September. That's when I traveled the first time. So, My friend, a long time friend, alikuwa ametoka Lebanon. And then, nilikuwa sistake, tulikuwa tunawork na sistake. So, mi ni ule mtu, nikitaka kitu, as you new subscribers wenye wamekuwa hapa wanajua. I always say, nikitaka kitu, I'll go for it. Like, mi ni ule nikiamua, nataka ile gari. Yeah? I'll go for it. Like, I don't know if it work. I will have to do anything. I'll have to go for it. I'm that kind. Like, I can go for anything if my mind is settled that iyo ndio nataka. So, inaweza take time. Sisemi ati inaweza go for it tomorrow, but it will take time. But mi ni ule na ita push, I'll push until I get something yenye nataka. So, tulikuwa tunawork na sistake. Mi ni mtu wa hustle, ni hustler. Nilikuwa nafanya job wapi, Nairobi kwa materials kuna itangu aje, textile. Yeah, Nairobi textile, tulikuwa tunafanya huko na sister ya uyo best yangu. So, sister yake alikuwa ananiambia, sister yake nao ako Lebanon. I was like, where is Lebanon? Nataka kujua. And then those days, Gulf ilikuwa inajulikana only Saudi na Dubai. Dubai ilikuwa a bit less, but watu wengi walikuwa wanajua Saudi. So, ukisikia ati mtu anaishi di Gulf, ulikuwa unashindwa, "Ai, which type of Gulf?" You know, like either Dubai ama Saudi. And then of course kulikuwa na hiyo uoga ya press. Kulikuwa na hiyo uoga ya press. So, miss, uyo dema alikuwa ananiambia sistake anaishi Lebanon. And I was like, where is Lebanon? And then nikamwambia, ile siku sistako atai kuja, uniambie ni meet, anipe yo story, where is Lebanon, alienda aje Lebanon. As in, na sistake bado alikuwa mdogo. So, nilikuwa na tamani sana ku travel cause unajua umehaso Kenya aki umehaso umeenda hapa na hapa yani bado yani unalipwa pesa kidogo ilikuwa alafu mimi ni ule mtu wa kuishi I'm very dependent napenda kujitegemea so unalipwa like 15 or 12 off and then unalipa nyumba unalipa transport have to go to Nenda early in the morning oh my goodness 6 in the morning unafungua duka. Na huyo mdosi alikuwa mkali guy Jesus. Hata leo nikienda home I usually go to that textile cause I think that shop bado iko. Haki napitanga tu hapo cause haki that lady was very tough. Alikuwa ameandika watu wengi, alikuwa anatuumiza na yani alikuwa anatutreat vibaya. Alikuwa na shop kaa tatu hivi. So alikuwa anatuangalia kwa kamera anaona kaa tunaimba pesa you know and then of course unajua Kenya lazima mtu ajitafutie to inaitwa aje like transport cause hii pesa unalipwa haitoshi yeah anyway that's a story for another day guys so sister ya huyo my friend alikuwa alinimwambia ile siku sistake atairudi Kenya ama akiongea naye kwa simu amwambie kuna mtu ako anatamani kujua what is Lebanon ama mtu anaidangaji na huko nje and then that time I was 21 I think okay msianze kucount miaka yangu anyway but anyway it's fine but I was really a tiny one a small one and I was really little but nilikuwa napenda kujikalisha ku life nilikuwa tu napenda life yangu so huyo dem
one day ilifika akarudi Kenya. Na that dame, that friend of mine tulikuwa tunawork na yeye alikuwa anaitwa Magi, akaambia Vero that kuna this lady ako willing kujua venye ulipata passport, venye ulienda Lebanon. And that's when akwambianga, guys, mi ukiona nikiwapea story, I always tell the story that it's possible, cause ukuuliza kitu, it's not like unapiga mtu, umeuliza tu mtu story. So kwa nini yani uulize vizuri, uniulize story na kitu poa, you know. Hakuna venye nikiwa najua story naweza kosa kukuambia. I believe on that. But the problem, kuna some people hawapendi even hiyo kuuliza. Even kuuliza kwenye hawapendi. So hata sijui atasaidika aje. Hapendi kuuliza na hapendi kuambiwa afanye hiyo something. It's like kuna mforce it to do. So I don't know, but we are tofauti anyway, I understand. So my friend Vero Venyari come, akasema sasa, of course unajua bado yeye ni mgeni Kenya, so it's like me ndio nilikuwa namuonesha Kenya, cause ukitravel ukirudi back home unakanga kama haujui mahali. Sijui kwa nini unakanga kama haujui mahali, na ni kwenu ni kwenye ulikuwa unaishi. So alikuwa sasa anataka nimpeleke press twende Nairobi, bado hata yeye anaogopa. So mimi ndio huyo sana nil have kutengeneza that friendship. Let me tell you guys, even today that friendship is still there, very strong, and now she's even my sister, not even a friend now, she's like a sister to us, my family wote. So akakuja nikamwambia, guy, mimi napendanga kujua venye uli travel kunaendanga aje. That already imagine, that's why nakwambia ara today, hey me, I owe that lady a lot, that arinioneshanga how kuchukua passport. Akaniambia niende birth certificates, inaitwaje, the IDs za wazazi. And then akanipeleka huko Nyayo, nikachukua passport. That longest time haikuwa hard. Anyway, ilikuwa hard cause lazima upitie mlango ya nyuma do, you know, do get. Lazima upitie mlango ya nyuma. Haikuangi that easy. Lazima upitie mlango ya nyuma hata kama. And then unaita karaka cause the lady alikuwa narudi. Alikuwa anataka kwenda another country, which is now do to travel na yeye. But sasa ndio uchukue haraka haraka, ilibidi nipitie kama mlango wa nyuma nilipe huyo mtu alinionyesha mwenye alimsaidianga kuchukua passport for the first time. Tukachukua passport. Sasa hizo hakuna mtu anajua, sijaambia wazazi kwa nini nimetaka nini yao, ID zao. Hakuna mtu nimeambia. Mimi ni ule mtu naweza nitatafuta something. I'll go for it. Nitakwambia nataka hiyo passport, nataka hiyo ID. Wala ushindo ukiniuliza ni ya nini, naitaka. Like, nataka. Then mama wangu alikuwa zile like, ehe, ID. Oh, okay. Alafu unajua kwa ushago. Mama wangu ni wa ushago na sisi ni watu wa ushago. So, ako zile like, unataka ID ya nini? Eh, hoya. Nenda. I'm like, okay, we usijari, we nipe ID. And then nikachukua ya father, that time father alikuwa, nikachukua ID, nikaenda tu nikafanya passport yangu na ikaitoka. Then venye ilitoka, nikaenda kwa hiyo agent, Vero akanionesha that agent, tukafuatilia hiyo, aki what? Mi aki nakwambia, I love the story, I love my story, because I know where God amenitoa. I know God amenitoa far. Nikaendea hiyo passport, huyo agent akatupeleka hivi, mara anataka umlipe pesa, mara hataki. Yani to cut the stories long sababu it's a long time sasa. Nikapata passport, nikaenda kwa hiyo agent. Alafu sikuwa najua ati okay, Vero aliniambia that ara ya Lebanon alikuwa anafanya kazi ya nyumba. I'm like, nitaenda hiyo kazi ya nyumba and I'm this, siendi kufanya kazi ya nyumba, on my mind nishaeka. Nataka tu kutoka outside. Lakini siendi kufanya kazi ya nyumba. And then, mi ni ule like, sijui mahali na sijui mtu mko, but nitajua venye, nikifika huko, nitajua. Nitajua venye ina watu wishi. So, do Vero akaniambia, mi ara mi ni kwa kazi ya nyumba, na maybe we can try Katal, maybe Katal wanalipa poa. And then, of course, sasa tuka, uyo agents, tukalipa pesa ya ofisi, yenye ni ya ofisi.
na tukapelekwa Katal. Like mi, unajua unatumanga your photos, inatumwa kwa ule agent wa Katal, sasa au ma agent, and then wanalipa kila kitu, but agent wa Kenya ni wale wale tu, lazima walipe pesa yao ya ofisi, which is that time, that longest time walikuwa wanalipisha like 5,000. So I think unalipa hiyo 5,000 ya ofisi. And of course unatumwa document zako, and then within 2 weeks nikapata sponsor mwenye alinichukua now in Katal. Nikapata sponsor mwenye alinichukua in Katal na akanilipia everything, na mimi nikaenda medical, nikaenda Katal. But just note that nimeshika fine, mimi ni mtu, unajua mimi nimefanya beauty, so I'm like, mimi nimefanya beauty, nitaenda na hii visa ya housemaid, but sitaenda kufanya housemaid in that Katal. Nimeshaweka kwa mind, mi nataka ku travel, nitoke tu na hiyo visa, but sitaenda. Alafu mwenye alinichukua ule mkatari hakuniambia ati anipei kazi ya nyumba ama ananipea kazi ya nyumba. Most of people hawaambiangi mtu, wewe si ni visa ya nyumba, amekuchukua na visa ya nyumba, so wewe utaenda tu. Nikapak, oh my goodness, I remember even nikipelekwa airport, like family yote, God Jesus, hi, walinipeleka wote, walikuwa na alafu kwanza the matter was ile, like nikiwaambia na travel, so nili have kutumia my sister, nikamwambia my sister, embu pigia mom na upigia dad na uwaambie that naenda outside. They were like, what? Outside? You know, those time ukisikia mtu anaenda outside, ukisikia mtu anaenda outside ulikuwa unajua anaenda Saudi ama Dubai, na hata Dubai haiku imejulikana sana as a free country, but Dubai na all that bad countries unasikianga in gov, cause hiyo ni kusikia, until uende hapo ndo utajua si kubaya, but anyway hatufanani. So sa nika sistangu nikamwambia naenda home, alafu mimi ni ule mba, mimi ni mbaya aki I don't know, I have a very strong personality, like I have a very very good one anyway. Yeah, so nikaambia na travel Saturday, na naambia my sister on Wednesday, aambie mamangu, naambie babangu that nimeshapata passport, nishafanya everything yenye is possible, nishafanya everything yenye is possible, na travel Saturday, na waambia Wednesday. Nikaambia mamangu, uambie, anaambia sistangu, uambie mamangu asijaribu, ama babangu asijaribu kuniambia siendi, like msijaribu, ebu itaneni. Ebu abieni kila mtu wa familia asijaribu kuniambia ti haufai ku travel huko, sijui Saudi kuna kuanga kubaya, sijui hizo ma country ni ba, na naenda 2 years, na najua naenda 2 years is a contract, najua hizo vitu zote. Sasa sistangu akanibeg, mbona haukutuambia kitabu ukianza hiyo process, sijui sasa watasikia aje, sijui watasema aje, sijui utarudi lini, you know, like hizo vitu za familia. Nikawaambia waswe, it's my life oh, it's my life oh, waambie tu nakuja Wednesday home, ama I don't know Wednesday or Thursday, just waambie nakuja kuambia where am I going, otherwise on Saturday niko kwa jia. So mi nishapanga everything, yani nishajiplan, nishapeana vitu zangu za nyumba aki and you know, nilikuwa tu naishi ka nyumba kangu kadogo, ka single room, akana kitu kako tu na kakitanda, na nilikuwa I think nilikuwa nimebaika TV. Yani, I really love my life, just my, nilikuwa tu napenda tu my tu maisha twangu tu, tu simple life so nilishafanya hizo vitu zote, and then mtu siende, how now uniambie aje siende. And then mi ni ule like, as nimekwambia, mi ni ule like, nikitaka kuenda nitaenda tu, see ni my life, nitaenda tu where, as long as I know I'm not doing it against, like si kitu inakasirisha God, mi sinanga shukuri sinanga shukuri, as long as si kitu inakasirisha Mungu,
this thing I should agree. Anyway, our mothers were too soft. Nivenye walistuka cause like bono kusema. Nikawambia no, nijua nikiwambia, mtaanza kuniambia hizo country si poa, tunasikizanga, sijui tunaonanga, sijui nini. Well guys, kumeanza kunye. So nikawambia nilijua, nikianza kuambia, mtaanza kuniambia mnasikizanga kwa TV. Na sasa siku nataka mtu anifungie, you know? So ikafika time Saturday wakakubali. Sasa hapo ndio nilienda na Vero home. The first time nilienda na Vero home nikawakalisha hapo chini wana nikawaambia huyu ndiye alinipea alinionyesha na amekuwa huko for the longest na ndiye amenionyesha way. So wazazi wangu wali as in yule alikuwa accept mtu wali accept Vero like a destiny connector. So Vero it's like my destiny connector anachukuliwa kwetu kama kwao, like kwetu ni kama mtu kwao. So ikaisha hivyo nika travel Saturday nikajipata niko airport for the first time, nimebeba manguo nimebeba mavitenge. Oh my goodness, hakuna mtu aliniambia ati huko hakunanga church za kuenda na vitenge. You know, like, kuna churches, at that time, kuna churches, the Catholic. But sasa unaenda wapi na mavitenge? Any the first time, na gunia za nini, jacket. Oh my goodness, my trench coat, sijui nini. Aki, what? Mtu akitravel, ni kama tu mkitravel. The first time you travel America, I know, okay, America hata kuna baridi, that is kuna time ya baridi, but in Gulf hakunanga baridi, hakunanga baridi ya kuvaa my trench coat, my jacket, my big, manguo mabigi mabigi, mi nilibeba hizo, ukiniona nimebeba kibag airport. Oh my goodness, it was so funny, now I look it like it's so funny. But that time, good travel, the first time. Yeah, ilikuanga so weird, I'm doing too. Umelipiwa Air Arabia, unakaa kwa airport for almost 6 hours. Oh my goodness. Umelipiwa Air Arabia. Hey, wenye wanajua Air Arabia, wanajua Air Arabia ni gani. Yeah, for 12 hours, una travel, sijui utalala airport, unakaa airport for the longest time. Anyway, nilifika Bahrain, nilifika Qatar for the first time September 1st 2013. Ndio nilifika nini. So nikaanza life ya nini. So ule Mwarabu alinichukuanga alikuwa ameambiwa like kwa hiyo ofisi. Alikuwa ameambiwa, unajua ile profile yako ati msichana amefanya mambo na beauty, but now she want to come as a housemaid. Anyway, huyo mama alikuwa tu okay, yeye anataka housemaid, but hakuniambia housemaid yenye anataka si housemaid. Acha nikata kidogo, kuna polisi hapa. So ule Mwarabu alinichukuanga hakusema anataka a housemaid, ako na housemaid wengine. The Qataris wako wakangi na like mtu mmoja. Qataris most of them, and na wenye wako huko wanaweza test that maybe wana ako na 3 housemaid kwa nyumba or even more housemaid. Wako na pesa, you know, they can hire many housemaid as possible. So wakanini sasa, kama huyo mwenye nilikuwa na yeye alikuwa nataka mimi sasa nikuwe naenda kusaidia, sasa venye alinichukua kwa ile ofisi nasaidia sani yake, which is sani yao wanaamkanga saa 7 mchana ama saa 8. So kitu yenye aliniambia ati sasa nitakuwa nikifanya kazi kwa skuli yake in the morning, 6 in the morning. Najua most of Gulf schools wanafanyanga early in the morning. Most of Gulf schools wanaendanga skuli early morning. And then afternoons, juu ni ku hot sana mchana, by afternoon, by saa 6 hivi, saa 7 mnarudi home. So aliniambia ati sasa tutakuwa tukienda na yeye skuli early in the morning,
and then tukienda skuli early in the morning nafanya kazi ya skuli which is sasa nilikuwa nimepoa kusaidia huko canteen sijui nini, yani kufanya tu tu kazi za skuli kufungulia sijui watoto sijui nini, yani tu vitu fane fane tu school break time na wauzia huko canteen na wauzia those snacks wanakulanga break time, and afternoon tunaenda home. Sasa tunapata sani yake na alikuwa na wife ameamka sana tena nafanya kazi ya nyumba sasa kwa ile nyumba sasa kwa hiyo sani yake, that is sababu yeye alikuwa na two housemates wengine. So tukakaa like 2 months, I'm like no yes way mimi kwa nimekuja kufanya kazi ya nyumba. I know, remember my mind was already said that siendi kufanya kazi ya nyumba, and that's why one day tukitoka skuli nikamkalisha chini nikamwambia, you know what madam, mimi I know about beauty and in this Qatar I believe naweza pata kazi ya beauty. Sasa hizo yani unaambia mtu naweza fanya naweza nini kazi ya beauty, anashitwa nini bana, wewe unafanya kazi ya beauty, ulikuwa umekuja kazi ya beauty. Eh nikamwambia I know sikukuja kazi ya beauty but I believe naweza fanya kazi ya beauty if you give me that permission, and that's why nawaambia it's always good to ask, as in kama unauliza na huko sahi na mtu, hakuna mtu anakuambia usiulize, wewe uliza tu, ikishindikana ni sawa but at least you did your best, at least you uliuliza. So kama huyo mama alikuwa tough, alikuwa very tough lady, but nilimkalisha chini one day nikamwambia mimi ni mtu wa beauty, I know about the beauty, even I can make your hair. Sasa hizo sikuwa iguza nywele za Arabu ni kujichocha, sikuwa iguza nywele za Arabu, yani nikamuonesha naweza fanya manicure pedicure, so in case you give me you allow me naweza kurudishia zile pesa ulilipa kwa ofisi unipe chance nifanye kazi kwa Waarabu kwa salon. Hapo kaniuliza sasa utapata kazi aje na ulikuja na visa, and then Qatar was really that time, I know this time kume change but that time was really tough, ukikuja na visa ya housemaid haungeweza kuchange au ungeweza kuchange somewhere as in ufanye kazi nyingine. So what I did nilimwambia anirudishe kwa ile agent, kwenye agent yenye alinichukua, and then hao my agent watanitafutia job ya salon. Na imagine just being, I don't know, alikuwa ni ile alafu ukiwaitaka kuongea na mtu ujuange ile time ya kumuongelesha kwanza mdosi wako. Usiwahi mwamkia tu siku moja na maybe ako na mamoods, and then na wewe ndio saa hizo ndio unauliza. Unajaribu kunini? So unajaribu kujua ile time ya kuongelesha huyo mtu. Kama mimi nilijua one day ako na alafu alikuwa mama, alikuwa na ma stress, alikuwa na high blood pressure, alikuwa ananiambia ati since nikuje huko kwake. Ati I'm very quick, like ni mimi ni nafanya vitu haraka haraka. Unajua wamezoea tu vitu slowly by slowly, wameajiri wa Filipino. So that for 2 months tulikuwa tunapeleka na mbio sababu mimi niko I'm very fast, like mimi kama unaniambia nioshe naosha press hiyo inaisha, like nilikuwa very fast. Sasa anaona kana nampea tough time. Hapo ananiambia ti since kuja huku you are doing things so quick, we love story shwai by shwai, alikuwa ananiambia shwai shwai hesta shwai aki mimi nilikuwa like sinafanya pole pole, mimi mtu wa Nairobi nafanya haraka haraka vitu zitaisha. Ya alikuwa ananiambia tunafanya vitu haraka haraka na wamezoea vitu slowly by slowly, ati anapenda nifanye pole pole but sasa mimi sikuwa naweza kufanya pole pole. So tunauliziana, yani tukuo tunasubwana for that. So nikamwambia since tunasubwana for that and because I'm doing I'm that because me ni beautician, I do things quick. So akaniambia ati atanirudisha kwa ile ofisi. That office watajua venye watafanya na mimi. Like aliniambia I'll take you to that office and then they'll know what they do. Just pack your clothes, pack your bag, let's go. Show ye, yalla, sola. I love even Arabic now. Sasa ndio nililearn Arabic hapo sababu ya kukaa na for that 2 months niko na watoto, you know, niko skuli.
So nililanalaka sana, nililanalabu. So hata tulikuwa tunaongea Kiarabu, alafu anashindwa hivi, umekuja just 2 months hata unajua kuongea Kiarabu? Azini unasikiza kenye nakwambia with Arabic, alafu hawapendi uelewe Kiarabu. So ukielewa Kiarabu unajua, utajua, watajua exact kenye maybe tuseme anakuongelelea, so utajua. So hata mimi kuni accept, hata nirudi kwa ofisi nijua aliona hata unajua Kiarabu, you just come 2 months, sasa hivi unaelewa Kiarabu, even nikisema anything unaniuliza okay, you know, like I was, alikuwa anasema kitu akidhani sijaelewa kenye amesema, namrudishia. Alafu namrudishia, kama tuseme ameniitisha kitu na Kiarabu, namrudishia. You know, Kiarabu na Kiswahili it's very close. Ukijua Kiswahili ya Mombasa ile sanifu na Kiarabu, it's really almost. So mi nilikuwa easy ku learn Kiarabu than wasichana wenye walikuwa huko na yeye. So alikuwa naona nikiwa, you know, like wewe you have a bit smarter. So akaniambia fine, nitakupeleka kwa hiyo ofisi and nitawaambia you are not a housemaid, I needed a housemaid. I'm like, see, I told you I'm not a housemaid for the first time. Yes, but this is the job, it's fine, I'll take the job, but it's not like what I want to be, you know, like it's better ukwe utachukua hiyo kazi, but it's not where you want to be. Just chukua kazi, stay with it, fanya kazi, usi worries it kama ni very less job aje, but you know that is not where you want to be. I believe that's what I believe. I don't know about many people, but that's what I believe. So akanirudisha kwa ile ofisi, and that's where nikatafutiwa nao. Kulikuwa na one of Ethiopian agents, no, Ethiopian alikuwa anafanya kwa hiyo agent, akanipeleka kwa salon za wa Ethiopia, and that's where I started my journey of being a beautician. So mwenye alinichukua from that agent alikuwa nani, of course kazi ya nyumba, sababu that time Katal kuchaji visa ya nyumba to a company visa was really hard. Walikuwa wanasema lazima you travel out. But sasa unaweza tuseme kama the same, nilikuwa nafanya kazi ya nyumba, nafanya skuli. So huyo Muethiopia, huyo another Mwarabu alikuwa na salon, alikuwa na salon. So sasa nilikuwa nafanya kwa ile salon na narudi kwa nyumba. I don't mind kufanya two job as long as sikai pale kwa nyumba a whole day. So nilikuwa nafanya salon, na shida kwa salon, na wafanya huko kumnini salon, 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 and then naenda home, nasaidia hao wasichana wa job, na siku inaisha tunalala. But at least now nili feel like I'm not, you know, like I'm not exactly a housemaid. And that's how nili began my journey for 2 years, 5 months, and then nikarudi back to Kenya, then nikaenda Dubai, and then nikaenda Bahrain. A story for another day, how nilienda Bahrain and how nilienda Dubai. A story for another day, sababu mimi I have stories. I know I have a stories and I love my story. I love my story because I feel like story yangu tu inanipeanga mimi, inanipeanga hope, and I believe kuna mtu anapatanga hope, anaweza pata hope through those stories, because I don't miss yule mchuzi. I don't choose, but I know nienda hiyo press, but si ati hiyo press ndio nitakaa. That's my belief. I can go any type of job as long as si job, you know, si job baya, but najua I'm not really going to stay that job. Tuseme umeniambia ti kuja ufanyange coffee ama uzange kahawa. I know naweza enda very well, nitavamka tu na niende na niuze kahawa for 2 weeks, but within 2 weeks I'll know better. That's me. I don't know about you guys. I hope now nimekupea story ya how nilienda up in girl for the first time. And then for this 2 years, 6 months, nikarudi Kenya. And then of course from there, mimi hapa America, story for another day. For me, anyway, America, mnajua story yangu ya America. So, yeah, I hope nimekupea hope. Just try something. Just amka. Try. Even if see what you unadhania in your mind, just create something yenye unataka in your mind, and then when itapatikana, just go for it, and then from there just, you know, like utajua
I'm just doing this for maybe for some months, but this is not where I'll be. Yeah? Unaendelea, maisha inesonga. So I hope nimekujibu wewe uliniuliza about how nilienda GAF. That's how nilijipata GAF for the first time. And then, yeah, life you know, you can move on. Huh? I hope nimekupea hopes. Ndio, just comment, tell me if nimekupea hope about the GAF. Life anyway, siku ni one day nitawapigia story ya GAF, like live in GAF, yeah. But this one was just a that question ikuwa na jibu. I hope ume understand, I hope umependa that story. Thank you for loving us, thank you for watching, thank you for asking me that one question, thank you for commenting, thank you for loving, thank you for subscribing, new subscriber, old subscriber. I love you, Jemo love you, baby Aman love you, babies love you, yeah, and then God love you more. With God, everything is possible, yes, with love, with God, with faith, things are happening, you know, with faith, things are happening. Kunanyesha, let me go to work. Bye. Thank you for watching. I love you. God love you more. Please, please subscribe.